Rais William Ruto ameomboleza na familia zilizopoteza wapendwa wao katika ajali barabarani sehemu mbalimbali nchini kwenye msimu huu wa sherehe. Hii ni kufuatia maafa ya watu 7 hapo jana katika mji wa Nakuru. Takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya watu 30 wameangamia barabarani katika muda wa wiki 2. Ruto alizungumza katika hotuba yake ya kuvuka mwaka kwenye ikulu ya Nakuru. As I ask the people of Nakuru who lost some family members today, that we ask God to empathize with you as we empathize with you, that God is going to give the grace to the families that lost their loved ones today in Nakuru County, that in Nyeri and a few other areas during this season. We wish them God's grace and that God will comfort them and give them safe passage, even as we celebrate the new year. We stand with the families who have lost their loved ones. Na mtazamaji, tuendelee kuwa makini barabarani na kwa wote waliopoteza wapendwa wao, tunawapa